Na uko na bibi wangapi? The man should have 3 wives. Wewe ulisikia wapi? Elda. Ha? Leo nataka uniambie. Unakuwa na mpango wa kando? Yeah. What is wrong with you? Uko na wangapi? 45. Two missing money. 45. Well, hiyo yako ni kali. Sonny Francis Atwoli. Sasa, na uko na bibi wangapi? The man should have 3 wives. Wewe ulisikia wapi? King Solomon, you need to give us wisdom. Yes, absolutely. Come on, get top off from there. Na sasa uwezi ona aibu ukiendelea kuongeza na umezeeka. You are a foolish man. Siwaachie hapo. I should myself say tosha. Wanakuwa watu mbaki. Toka hapo bwana. Oh no, this man. Kwa wiki tu.